Huwezi kunishindanisha na Lunya, huwezi kunishindanisha na hao marapa ambao unasema labda wana fame. Hauna pesa, umelala, hauna stress. The return of Zenji flavor, ni tunarejesha test ya mziki wa Zanzibar, tuwafikie kwanza watu na tuonyeshe sasa namna gani hii biashara inafanyika. Weni bisikali na unalala geto. Wata kunambia smile the genius. Hakufata hizi njia, Rico single hakufata hizi njia. Uliacha yasile mziki wetu. Au kweli unafahamika. Hot power. Hot power. Ni acting game, which is watu wanaishi maisha sio yao. Menelewa na hiyo, au wanawakuza na kuwapa promo kwenye media. Wafuatilie maisha yao halisi, ni kweli wanaishi hivyo. Sio kweli, kwa hiyo sio lazima sote tuwe actors. Usikose kuangalia Hot Power leo saa 10 kamili za jioni kupitia MiniTalk. Hot power. Hot power.